Assalamu alaikum, karibuni tena kwenye channel yetu Sofiami. Jina langu ni Sofi. La kama ni mgeni kwa channel hii usisahau kusubscribe na kubofya kengele inayofuata baada ya kusubscribe ili kwa kwanza kupata video zetu pale zinapotoka. Na leo jikoni tutatengeneza pilau la nyama na viazi ambapo tulipika ndani ya dakika 30 tu. Ni pilau la chap chap. Na kwa mahitaji basi utahitaji viazi vya ukubwa kawaida viwili ambapo nimevikata. Utahitaji karoti, mimi nimetumia nusu karoti na nikikata kwenye cubes. Nimetumia pilipili boga ambapo nimetumia nusu na nikai slice kama inavyoonekana hapo. Nimetumia chumvi kwa ajili ya ladha kiasi kijiko kidogo. Utahitaji kitunguu maji kikubwa cha ukubwa kawaida tu na vitunguu saumu na tangawizi ambavyo vimesagwa. Utahitaji iliki ambayo nimetumia tembe 5 pamoja na mdalasini ambapo nimetumia vijiti viwili tu, pamoja na pilau masala ambapo nimetumia kijiko kimoja cha chakula. Ila pia nimechukua nyama nikaichemsha na tangawizi na kitunguu saumu pamoja na chumvi, nikapata supu na mchele wa aina yote ule kiasi kikombe kimoja na nusu. Kwenye sufuria yako ya kupikia basi utatia mafuta kiasi vijiko vitatu hivi na utatia vile vitunguu maji na utaanza kuvipika. Utavipika paka pale ambapo vinakuwa golden brown au vinakuwa ni brown kama inavyoonekana kwenye video. Kisha utatia maji kidogo tu kwa ajili ya kupata kama inafanya kama inajisplash. Hii tunafanya kwa ajili ya kutoa ile rangi, yani ukisha vitunguu vikipikwa vinakuwa vinaika rangi. Kwa ukitia maji inatoa ile rangi yake ambapo kwenye vitunguu, ambapo ukiwa unatia nyama kama inavyoonekana kwenye video ile rangi inaingia kwenye nyama, kwa hiyo inatengeneza hii nyama inaingia rangi ile ya kitunguu, kwa hiyo inakuwa ni vizuri zaidi. Kisha baada hapo utatia vitunguu saumu kama inavyoonekana hapo na utavipika kiasi dakika moja tu. Kisha baada hapo utatia pilau masala. Ukisha kutia pilau masala utaikoroga kiasi kidogo, kisha utaanza kutia viazi vyako na utavikoroga ili viweze kuingia vile viungo. Viazi unaweza kuweka mwanzo ile viive, lakini mimi nimeweka kwa wakati huu na vinakuwa vinaiva pamoja na mchele au the whole process itaivisha viazi vyangu kwa wakati. Kisha baada hapo natia mboga ambapo nimechukua boga ile pilipili boga nimeweka yote, lakini karoti niliweka nusu. Kwa sababu nataka karoti yangu baadaye, ile nusu iliyobaki nitatia baadaye ili wakati napakua ile karoti ionekane. Ila kama haupendi basi unawahi kuweka hizi mboga zako au usiweke kabisa, sio lazima. Kisha utaipika hivyo na utaiacha ipikike kama dakika moja hivi. Na kisha baada hapo utaanza kutia ile supu yako, ambapo mimi supu sikutia yote, niliweka tu kiasi kwa kuwa supu ilikuwa ina mafuta sana, kwa hiyo niliweka kama nusu ile supu ilikuwepo na nikaongeza na maji. Ila kama supu yako inatosha basi unaweza kutumia supu peke yake. Hivyo niliongeza maji kama kikombe kimoja. Utatia maji, kisha kutia maji utatia zile karoti iliyobaki, utatia mdalasini pamoja na iliki pamoja na vile viungo. Pilau masala nilitia nusu, kwa hiyo nusu yake nilikuja kutia baadaye. Baadaye hapo utatia chumvi na kisha kutia chumvi utafunika na utaiacha maji yako ile yachemke. Yakisha kuchemka utachukua ule mchele wako, unaweza yani kama nilivyosema unatumia mchele wote ambao uko nao. Hili pilau la fasta unatumia kile ulicho nacho. Unatia mchele wako ule ukisha kuosha vizuri, unautia kwenye ule maji yaliyochemka na utaliweka vizuri. Na ile supu tuliyoiacha kule mwanzo baadaye inaweza kuja kusaidia, labda kama unahitaji kuongeza maji baadaye unaweza usiongeze maji, basi ukaongeza ile supu kwa kuwa bado ni ya moto, inakuwa ni vizuri zaidi. Kisha kuweka mchele wako utapunguza moto kidogo na utaviacha vichemke. Mimi hapo nilitia maji kidogo kwa mchele wangu nilikuwa nimeuosha kitambo. Kwa hiyo kama mchele wako umechelewa kuosha basi unakuwa unadjust maji unaongeza mengi. Kisha baada hapo umepika, unawacha wale pilau yako inajipika mpaka pale inapokuwa tayari kama inavyoonekana hapo, inachambuka vizuri. Na kisha baada hapo ipo tayari kwa ajili ya kuserve.
Basi usiache kuitengenezea familia yako na yenyewe iweze kufurahi. Ila usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kama bado hujasubscribe. Ila usisahau kushare na rafiki zako ili na wenyewe waweze kufaidika. Tutakutana wakati mwingine. Bye.